Na mtazamaji, sasa tunaingia moja kwa moja kaunti ya Kiambu ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua akihutubu kule eneo la Limuru amesema kuwa serikali ya Kenya Kwanza haijapania kufanya serikali ya mgao, huku akihakikishia wa Kenya kuwa serikali iko kindete kuhakikisha ya kwamba imeimarisha usalama na vile vile kuhakikisha kuwa mali ya Mkenya haijaweza kuguswa na yeyote. Naibu Rais Rigathi Gachagua anashikilia kuwa hakuna serikali ya nusu mkate itakayokuwa Kenya akiwa naibu wa uongozini, huku akiwataka wanasiasa wa upinzani kutosheka na kuikosoa serikali. Akizungumza katika kanisa la AIPC Ngarariga eneo bunge la Limuru kaunti ya Kiambu kwenye hafla ya kutakasa mafuta ya mwaka huu, Gachagua ameshikilia kuwa hawezi hata dhubutu kuungana na kinara wa Azimio Raila Odinga. We will destroy any property belonging to the people of Kenya. Whatever we want to do, we are fine. We have no problem. Tuko sawa. We know what we are going to find out. We will find out mambo yake. Lakini mali ya Kenya tunashikilia. Kauli yake ikikaniliwa na wabunge wote kaunti ya Kiambu wakiongozwa na kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa. Pia wanasema that we are obsessed with handshake and with mkate. It is not us who are obsessed. It is you, our brothers, who are obsessed with mkate, national accord, and handshakes. Na sababu tumesikia na mwanangu wa Desemba akisema ati kama ile mkate inakatwa, hiyo mkate iko na ile mito na Rigathi Gachagua. Kifu ni kitu kimeshika. Hiyo kitu ni ile ambayo inatulia. Mwenye hadhaina, mwenye hii, hawa wanaiki wa ugeni na wakenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na Yoweri Ruto washike mkate na walie wakenya wote. Na mimi nishike kisu, kulia kisu. Rigathi na Ruto washikilie mkate na hakikishe hiyo mkate imefikia kila mkenya, so that we don't continue the feeding the monster of impunity. We will continue feeding the monster of state power and decency over the demands. For them, they want us to reconsider the constitution of IEBC. And we have seen and we confirm through the bipartisan parliamentary process we are ready to engage on that. They want us to open servers, and we have told them those servers were open in the Supreme Court. We have no key, but we have a key to open a discussion on how we recover the economic losses that we have made over the last 5 years, covered through the handshake and the handshake regime. They want us to reinstate the general law. It is unconstitutional. We have no means of doing things that are unconstitutional against our statutes and our constitution. In the last thing I have is on the cost of living. Every day, the Deputy President, the President, and all of us in government are focused on the implementation of the plan that manifesto we show to the people of Kenya to bring down the cost of living. Viongozi wengine waliandamana na Gachagua ni mbunge wa Limuru John Kiragu, Mburu Kahangara wa Lari, mbunge wa Gatundu Kusini, Gavoni wa Mushomba kutoka Githunguri, mbunge wa Kiamba Kawanjiku, miongoni mwa wengine. Hii mbunge ya wote ya Limuru umeingia na ubariki. Na sisi watu ya Limuru hatujali kwa sababu hata mimoni hatupati. Kwa kile hivyo mimoni ya wanaanza kuona kama inaweza ingia ni kusikia ati kunaweza kuwa na handshake ya kugawana serikali. Tunaomba tu hata kama kuna majadiliano mujadiliane, lakini kugawana serikali hata imesikia si mwana. Nikiripotia Mzalendo TV kutoka kaunti ya Kiambu, langu jina Chimakuchege.